Criminal gangs ni swala ambalo limepitwa na wakati. Watoto wetu wameabductiwa, hawana hatia ambayo wametenda, na tuna demand hao ambao wanaabduct kwa sababu polisi wamekana. IG Mr. Kanja alikana pia. President amesema ataacha. Hii maneno ya ata hatutaki, tunataka ya ame. Hatutaki mambo ya past ya future, tunataka mambo ya saizi. Stop abductions in Kenya, #Ruto must go. Ngelivoti ya vilingi wa Mauvoo kuma kauntini ya Mombasa nita wa Angelina Mose. Musaisa mwendwa hindi tuilikanya na Mauvoo asumake Angelina Mose tuambe kuosa mawoni ngalikoni ya Facebook makonete indi Mauvoo latele ati uningelelia ndeni wa vilingi wa Mauvoo Wafula Kevin aite akulitie wewe Mutuse unauliza nini Gachagua Sami Kiema na ke aite Mutuse aekane na ukiwende senaidhi atavie Ruto amweke serikali ni Sami Dredi aite umana na Kasakwa jamaa priest aite uyu Mutuse sasa wakamba tunamtoa kwenye jamii yetu akwende wakae na Ruto na ende mawoni mama saisia tuishokedha ende musaisa mwendwani tuidhati unengelelia mawoni ngalikoni ya nambani ya ile itatu kenda M5 na ende tuidhati unenga Mauvoo makumacha kuma sivitalini wa Mutituni ni kauntini ya Masakundu kadhivasa. Tene, uyaila isi kuona usimunganu. Andu, mabanda, makesa uketha mbua yokuo kwa wingi. Ni maundu mebala tutonya kwikatwa kwata kiucha kwe mambo. Pe maundu maingi wambe ula isi. Pe tutila twenza wa moko. Maliu alameka nesa ukamba yu ona maimi na mbua imwe kasila katwa sete keisa utungokelia ba kana tuika ileo idhimba ya imi. Thina yu wawenda ne ku-establish kana siambo kwata. Lakini ona siya kwata yu ukaokethia ni siya twa miba sana kuma kwena thina muno. Bumango ni siondu ndinzo ni fiber ndinzo ila uye mbwa alisio na moyo muno. Yembe yake itawa Kent na ukaokethia ni nene na wiyogetha wala mwene weania lakini yu ndinwa ya Apple niweza ama yinu no thina moyo ithi alatu ikwata cia wimi tanzia nene ya kumanda ilobia yoi petele ibinda ya ile kana tuithike ndinwa wimi wa kiomonde tukuthuke na ikinya leo ya nema kutacho ndaba ndo aimwe ninyo no kwata at least lump sum uketha hizo kana kiucha thina maana monza kana chedi na maana tatu en kimo wewe ndukiane kimo without no tata mbesi na list ni maana tatu kungana depending on wito wacho lakini ila nenukie nyenuno nayo weani ila nenukie ninethiwe na masama usija siendo siakwa etha ni ng'ombe inengiwe liu nesa ya yumiata niwe ukuamua nundu uu ni wasia wa muimi ni kila wakatatu kwambia saile na ndatika miongo ina sia wiyo winake Steven Mwema pa Mutongoi TV ngwatanio ya Mukamba. Asiaize Mutongoi TV kwa masiro nitawa Bernard Mutati Mungata ni wakili kuuma saku na ninitha kipindi ni kitu cha osi nyende na umukethia na utani munene ibinda ye ya Kisimisi ngimwendea siku kumuseo mwaka wi mwasa na utani nundu nitake kiabagu ngokulia ene ndi tisube muno ni motatu ala mwaka na Kisimisi tetele mwaka mwao. May God bless you. Kondo witu ni kusia itu mwana, ni tunenge itu mwana mundu mume na usumbi kokekwa kituoni chake. Na kesi itu yake akeetwa Usenyo Mutai, ngai mwene vinya, ithe wa atene na tene munene wa Mungu. Mundo musiaisi wa Mutongoi TV, nitawa Faith Ndenya, muandiki na musomi wa Mauvoo, na ninyi ngakwete ya kilungu cha uiti, ni kuendea Kisimisi kiseo, na mwaka mwe uswewe ni wadhimo, ila ni Merry Christmas and a Happy New Year 2025.
Kalivu musesa mwendo atambelili na mavome na kimakokuya musini wa mutitundi musiumwe kumang'eng'eta mumbuni ya yulu kamba wa masaku ni wenda utethewe ni mivya ya kisilikali kuthiana na kumana umo wa kikuta mwana wo ula watu wa sivitali ni wa mutitundi level 4 kutonwa singano wa nzanzo na itina watonwa ati wanithayu kwa na ithe wa mwano Daniel Kiokonika na mwano su aetuwe sivitali ni emwima atana mathino na mamamwi indi itina wa kutonwa singano wa nzanzo ati wanithayu atwaitwe musieni unuwe ovo muvya wa witi silikali ni akaundi ya masaku ni waelesa kana nukutethesia nthini wa kunikiliusu ni kana uguo umanike na sei asu maikwata aki Daniel Mongela nukutuelesea kiyo kina tei na kithiki ni cha kuombela NND sibitali ni wa mutuni level 4 Asiya Daniel Kioko na muka wake maisengani kimwana wa ula maetie muima sibitali ni ukutona nzanzo ileto na wasiana miini 3 utiwe ni thayu kavika na wese ya ondu kareketa wano inyatene kaka respond kayu respond naende katonga ba ninyo mae wakana kuketiwe kana kakwa kayire kawa na nina wota musiei nundu ke ukita utona singano ulaka kuna katona wa ibinda ya meye ya ndangu nundu kaseto mai wa nana Asiya yumaelesekana mwana usu aetiwe sibitali ni masane ma Kioko kutona nzanzo esu muima atena mathina onamwe initina kutona nzanzo esu na ambisya usioka misini akwatu ni vyuvi ya kitai na ende na utungwa sibitali ni ingi kuiswa ni chau cha thinai avatiwa ni thayu wang'eng'eta ani wa mutitune sibitali level 4 ni naete mwana kwa clinic ateiwa nae ani woka atona singano ila sia kawaida sia na itona wa anda wika musi azitewa ati mutonga bani weto teinake ngwenda haki ya mwana wakwa na mwana ola ni nake ngwenda serikali ndethesi kwa te haki ya mwana wakwa Jumenda mivya ya silikali matethesi kwika ukunikeli na uwo kumanika matambia la mailite makimia okoswa kwa jana nena na inya na nena nese na la mebu na mea mambi ati twakana clinic ondu kaenda na yuni wiyane nditho kuma na kuni wa simu emweso kuwa ambia semba uke ba sibitali kana ka kwa ikae tutona singano na nikakwa kindu kila kiende ekele usiwa nesa kikamanika ichao nundu kana kayika wo na kana la ko kakatona singano kawa no la wakatona asemba na we awendeye wesaidia na maikonu utondo na we awaendea wa basibitali na mwala ni na mama sia sia kwa sia kana kaitu katona uthelata nipo mewa wo kale ula walita kuungamia postmortem mu galamela tulikatine kwa nu Onowe ovo director wa maundu ma uiti silikali na akaunti ya Masaku Dr. Daniel Katua ni mwelesekana ndawasio ndesi anzanzo nisioswa na kuthikiki wa ukunekedi na ikirisia NND vaivya zetiwa yuluwa yingi ngina vala uwo umaneka wanicha ukiendeye na mwana usu atiwa ni thayu na ito twanengo usu kuma Masaku nitukie mituki na yutu avikatwe kalanzi achei anduma musiusu o anduma DCI na polisi na madaktari mabumu mtituni na hivyo tumete county hivyo ndetu etikilana musio mutala talola walite kwati wakati wa nikanato maneni chao ikikie undu nzanzo esu nolito neto siana ingi mbingi na tuinevula kanaveka mwi kange kakau kwati wenondo wanengane nzanzo sio nde ila si mutituni sibitali ya mutituni sio ntachiazi pasilikali ikachungusha kana sina dhina Daniel Mongela Mutungu TV kuwa hospitali ni wa Mutuni level 4 Mamako kauntini ya Masako.
Ngethiso kia kishosibike musinu so twetele endi serikali ya Masaku yekithekana musi usuno wakwata aki tuisonga nambe Ann Paul olani mwaitundi wa vamwana musi wake kumandwani ya kwa lewodi ni ya mitaboni kadhiyani kaundi ya Masaku ni maende kuikala na wia mwingi itina wa mwisi luluo mwe na ngudhu yake kuendeya na kumatele ya misingine ya ngusanisio siya kitheka kwa na nanduma musi uo vamwana atuini kana mundu umeosu ene kwa ni yiko tine ya utemanga mitikithekani kila kiwetu atacha mwaitu ana na itina wakwiki wambini na kulekwa ta udhoki musini wa mwaitu ana na kuweta kana ni walite kudhama kuma kithekani kila kinangusanisio Boni Mutise na mauvo. Mwaitu ana Paul alisiao na kuithwa vai kwa niende kotini ukonya kitheka kila kigisioni chake na ukuotata chake hati ovethitwa mama enenthi maende na umunya masi na kwenda muvena kitheka ki oyo na mama mandiko mekunanyakana kithekani chake atonda namba ukwata mavalua kana taito ndisi ya kitheka ki nicho ina uwie na mwana ucio ukwitwa Richard niwo noki ande mangi ya miti ndini wa kitheka na ayoko te manga miti kitheka no nasi ati dichakwa na nichakwa ndikiwite na saisi andiwa niwo wikite na ninya wake na mwana ina aya kitheka juju mutumia akwa ila wetiwe petha ngwira wona niti na thiende thikaitwe watu nengie zindu zitu na thiegi asai we mwene kwa wilo natemangie nitinandie kwa ndu police naboka basiwe na tatala uya munene wa enenthia ya na tuimana ni kwithwa ulausikatitwe eonza ende na usilekwa ni yake na we na nyanya make methitu maende na utelemanja ana na musi wake kia kitheka ki matemangie mwindo ona tu yonthe ni mesikana ticho kwa uyu ana indi ambia process ya miti yake kwenda ukulia miti yake nundu miti yake ni yako ni kiata ligwa kuna atwikie indi na prosecute we nundu ni watemangie miti itekithekani kwake yikithekani kwene ila na lekilwe ni manoki mambia threaten family ya ndiweno ya kibetike ndiwa mana atwika onabe umone unakimiwe na muti ndu ne mubikila kekanda na imituki witho na mukwati ne binda yengi no mavoite siana isu kwa uyu mana kwa mabana na moni maneti si otethio inge miomboni asikali ma miomboni manoki manoko mana lilia ichao kiende asikali ma miomboni moka ma lilia ichao kiende mata guo kila chaende ya na mama maile cia kila kiende ye na ma obisini wo kwa uju tibo mundu lawi ana na ndu atoye na ibeti yutakwa endiwa na teke ndu cha mundu winacho ethirumiwa nginendi na kila chake yu ethirumiwa na kila chake ndao be na mundu kila kiuma cha tui na nyanya make ni kwithwa onaitiwa mwendo wake ana kwitwa vatai na thinono mwe ati uyu ni ndivambiye kumbilwa mathina maisukana vya mume na wendi wenda ovena ndiwa kitheka olwekala na musi wake na ndatia musi wake winsa wa mbasi yake itina wa kikucha Paul athikiwe nesa na nduma musi wa Paul ni maetie thangu yiyi ila yona ni chonthe kila kiailite siana sia Paul la saini wani siana sia Paul pe compound yilotwe pe miunde tatu pe piece of land ila ye uyini pe plot yemwe pe 65 feet bilo kwa musioka pe plot yandikitwa 42 feet times 137 feet times 39 bilo kwa Paul na pe piece of land bought from Kethi Malay na plot ya 20 times 115 plus 37 feet uyini kuma condition alama nengiwe ithanguye na masaini siaisiana sia Paul ana muthike Paul ulani muka wake Nicholas wa Paul muthinza Paul Ben Paul Robert Paul Lilian usuni mwitu yake na Faith ni mwitu wake na ana asaini na ithio paandikwa pe munda between mutiso plot 42 feet times 137 feet times 39 feet and a piece of land bought from Kethi Malay by Mr. Paul Ngao. Nansia ya 10 feet ya survey la desilite bubu. Kwa withi ke lati ukulia tikulia na Paul na siana siake manewe sindu isu manengi weni kimusicho mama sainia na kila kingite kwa sia tatoi paitoneka siana sia mundu ikatwike kano siende kuwa wa family imwe unga wana vile tini mbatikomete au azuma tupe na kama oka
mambewa kwenda kuruka musi magwete miti na mambe cha mote kwanza zao ngima gina semba na ukuloni kwa serikali kusimana na maendeleo matala manja kana kumadhinya ipindane maendeleo etela utuwa makwani la mekotini kisioni tina wao mwingi na nyangu nene uni na wao mwingi ki niki mundu siana si Apollo nitate to sembezwa ni andu na tisani wa ediwa ona ibeti no sioke kusingira musi wa mundu idhrete ni andu ibeti susio no sisi aite kwa withi ete si aite na tiwa tite isao misia kisioni kila mundu ekae kila musi undu bailite edaba ikuka muwo tutabia hii tambate mabisi asu mambatika tiende hivyo ndeta to yundu muntu ene tibyana twende tika kulia hii uthasio wa numbeno umelela ba kaundi na Masaku kathiani nyene toboni mutesia Hello. Natulika ndini wa movo manene alamekikia mwakani wa 2024 kumana muti wa maandamano mamwika wa Gen Z na unenania mweko koni otongo iwandi ula wambi ya mwaini wa thanda to President William Ruto kwa ivinda yambe itina wa miaka ili utongo ini ni wavuti ya maminista make onde na kutangasa vata wanze venzau ya utongo mawaliuku ama yinu chamusi ama maminista matese maika kwa tamiana ingi kusioka nzamani nzau ya maminista ila kumana na unenania wasilikali na mutongoi wa ODM Raila Odinga maminista manyuviwe vya nyanya ana Raila ndeni wakutia amwe mama minister nzamani nguo tamuwandu Penina Malonza matena miana silikali ni nzau Benjamin Mwaka ni watu dhiani ya mauvoa. I dare you to try that. Itina wakiutani cha maandamano mamwe kwa Gen Z ndeni wambe wa kaunti miongo 3 matuku miongo 25 mamwe wa thandatu mamwaka wa ngilile na miongo 24 makati ala mavukuni ma historia tamuthena ula vina wa NNV ma Kenya wonekie dunia zima itina wa maandamano kutula na mwika wa Gen Z kulika miakone ya mbunge na kwananga mali na nikumanwa na muteo President William Ruto no alasimikie kumandhanzia sia kwethukezia na kwetika kio vamwe na maunungu thicio ma mwika na kutangasa kuvunzia zama yake ya minister aimenu cha musi minister make ndenza mani yake ambe ta president. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Minister umwe kuthiungi kila mwaivutwa na kwinuka mevo amwe halani ya nyanya mavuma president itino nethi kwithwa mokilite kiyo kinene kana tethesia ama president kwanza ya mbinge mae mameyembia. Why don't we pass a law in Kenya for lifestyle audit so that every 1 year after office we can do a lifestyle audit of every person who is holding public office? Ndio isikuwe Kipchumba peke yake anaona kiatu gani amevaa leo, shati gani amevaa siku gani. Ikuwe an orderly public position as a country where everybody goes through a same simple system. Ndio sasa tuseme usivae saa yenye inapita pesa ngapi, usivae kiatu ya kiene, shati yako isikuwe mrefu kuliko kupita hapa. Then we will all of us as public servants follow that position. Kivudia cha ingi vakula kuyenende ulusa ni uangeleka vamwena kuemwa vyo kumota musumbi undu maundu mailie kuya ground. I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Onamo eli alama umete lembetane ya ukamba Daktari Alfred Mutua na mwandu Penina Malonza mbaya vitoni dhokaye mailasimika kuinuka musie vatete. Ona uwevo idhokaye ya mutialia mweneno wa makuvo yani inspector mweneno wa polisi vindane Ujafeth Kome ula musukumo wa kumvetanga wae hunambe ya kumanwa na ikumbinge siane ndi maandamanoni ama Gen Z. The feeling across the country
is that there still exists an atmosphere of fear that makes it impossible for people to speak freely. Ruto must immediately fire the Inspector General of Police, the Nairobi Police Commander, and apprehend all police officers implicated in the murders of the over 200 innocent Kenyans in peaceful protests since last year. Na itina wasi umambuthu unena nyimbia na waambia kusuvu kwanza maimbia maminista za mandhandhau savali na teti machama cha ODM na nyanyama wa kuvima Raila Odinga nthini na vindani ya utangazo wa maminista eo otowadhoni wa President Vuitinani anini elima mutongo wa chama cha ODM Ali Hassan Joho na Wycliffe Oparanya. Mwene kivelo wa chama cha ODM vindani John Badi na ndongoi ya alani ni mbunge ni Opiyo Wandayi ondheni manyuviwe na kunengwa mivia vata silikali ni tolo wa kinandu na muvia mwaki na mauta yani energy. During the past month, I have made effort to keep my promise to engage in extensive consultations with leaders from diverse sectors, both public and private, with a view to constituting a broad-based government powered by an inclusive bipartisanship that will accelerate and turbocharge the radical transformation of not just our economy, but also our country. More than ever, it is clear that we are fully united by a shared devotion to secure a prosperous Kenya that serves all of us. Ateo ni mwaluku aimbia maserikali haramati ya muma wa minister zamani ambe ya President William Ruto matena mwama wa kusioka ingi idhokali yimuvalukila mwandu Penny na Malonza kumokamba ateo Daktari Alfred Mutua ni wavanikiwa kusioka ingi serikali neneta minister mwa thukumi yani public service kuka kufikia umundi zama yethi namba kuko mwaluku ateo mwana wa minister Seiwande nene muthei itunuolo na minister Professor Kithure Kindiki kunyuwa ni President William Ruto kutwika munini mwa wa president kwa mwana olo na munini wa kelo wa President Rigathi Gachagua na unavetangiwe kumotongo ine. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mukiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mukizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Na yukuka kwa minister ayo vaya inandi ya ilas mona ke inspector munene mwe wa volisi anyuwe vala yula wa munini wa Kome Douglas Kanja niwe munene mwe wa volisi Douglas Kanja Kirosho vilingo wa mavu kumava county ne Ilovi nye nitawa Benjamin Mwakam. Tuile kanyana movosu akalama kwa atemia na yekivathukanyo ngwatanioni ya aka ya maendeleo ya wanawake ni mende kama iketikile kutumiwania tongo imaki uteti na kuvuia waniko na kunyaye chandeto siovungu. Uitanoni kuma kuimwene kivila wangwatanio Francisca Mutinda ulawa ilisekana amemba ni mailite kuate ya meo ya ngwatanio ya maendeleo ya wanawake. Daniel Mongele na Mavo. Mwene kivilo Francisca Mutinda nanena na vilingi wa mauvo hivinani ya umbanu mwana na aka ungwa tinesu ya maendeleo ya wanawake ni walisekana akalama kwa ati yemianza kivudunya utongo ungwa mwavulio wa maendeleo ya wanawake ni maili itakuivalana na ateti na kutoa isewe ya uomati miao ikatiba ni kangwa tineno ya maendeleo ya wanawake. Aya tuyo baune na kulia kama maendeleo balama yo ndekila woti tuinake 10 ne mwisi we elected leaders na mwiketikile kutumiwa na andu ma siasa kuthotheya kau ndeto nthuku na kukita utongo yula uendeya mundu akone wiola wake ona akuwa ta will elected leader wa maendeleo na wake we una ukatiba ka kwika unengete wiola waku wa uthukuma tendo kwigwa barazani utetia maundu ma siana
witetea maundu maka witetea maundu mandu alako witetea maundu nati kukita mundu akita ukulia positively na akulia no sungia waneza bai bandu beka ubaende ya maendeleo ona kwa kunyumba wa kwatia kao baikindu kiende yabo lead by example. Unuwe voni wakani atiti alamenda ulikila na kuwete waniko kati wa atongoi mama nileo wanawake na wete kana kwa OU atongoi na memba ni maili tekuithi wanaandai ya kwa utongoi wa OU wa silikali na idhabe bandu vya ukosoa makatumia nze ila siyailite wateku kile waniko kana hivyo ya kiuteti zitailite. Mundu ula wa siasa ukutumia maendeleo na wake takikililo I express mapata make kana timu ya nitamulea sitwane ya Yesu ketumi ni kwithia we ethia no mutongoi wata ila wendesi wia wake aithokoa ukethia wia wake ndautethia nesa ethia we mutongoi wendete maendeleo ete the ethos of maendeleo na wake doesn't allow even give permission to any woman to insult another one. By so doing you are denying the women their rights to be led by other women. And it is our time now as women to acknowledge the leadership of women. And Daniel Mungela, Mutungu TV, kumva kauntini ya Masako. Mbe wa misima na muonza ya ndwala meukwati munini alame ithia wana mamutha me mwanya na ndwala kuwodini ya Masongaleni Kibwezi kaundini ya Makueni ni atetheka na utethio wa kutania sikuku ila ni mitu ya nganu na ilovia kuma kui MCA wa wodi Su Brian Nzoka amwe alama atetheka na utethio maikathia etambia yima iweta yoka kavindani kala mea eti wikwatio wa kutania sikuku kumana na kuongeleka kwa ngalama ya mikalile vala MCA Nzoka wenda alame no kwati sioni sianduani kwe yumia kutethesia alame no kwati wandi Kennedy Mulinge ni watumbanisia mauvo. Nika vinani kala watongo isiesa soye location ini sio nthitatu sia wodi ya Masongaleni ila ni ngwata ulilinzi vamwena ila ya Masongaleni. Mala MCA Nzoka waweta kilelo chake cha itambiene kutethesia mesila mevineki ukwati kutani ya sikuku na ndwalangi. Ni amoiye ta MCA wa Masongaleni. Vinani ula wa anduma Masongaleni na wangai unengete. No sefu soye ya masikuku nesa ne bamwe na ando mako ndese ne binda twedwa mesie tuketa families tukaya bamwe ando maketa nana makaya bamwe lakini no ni kweta anana kana kweta family yakwa hiyo ka twesa ne bamwe oteana na ne ya kalangai umbadimete nako kwesela binani olando mama Masongaleni manengie nomba ni okaini kuma mubukone kwako no kenesa ne bamwe na ndo mako mama Masongaleni na nenenga ando mako mama Masongaleni alla katika society wabine kiasi ukethia mondozu akaimo support wa twebinda yasikuko na ndashereke na ndo alange Nzoka iwetesa soila withito itoise kila mwaka to kuendesia kwa miaka vaumbene vaithu thia lamena ukwati mwene ukwithwa maitethesia lama ukwati wa nthi munaka vinane kangala mame kaliende na kwikinia kwa vanene vanthi ya Kenya icho kitumingumia udhuti kwa nana emakwa alange meku yana weona kainu kako kayu kwa dimeta nako indane ya sikoko tulilikane ando maitwa lamendwane mateweza withine twamalikana na tosa ebuso wesania bamwe namo ekakometa misi atuyoka twemo ya mbui kana ng'ombe tuyesania umio kaindu unenge mundu athiaye na family la yake noge na ngai abike kutwathima nundo netwese Biblia ya azia nainanza na ndoane ngachoya na muswa ukaelezea neza kana ila ula wasobeye umwana zamako onola munini wasobeye na usinengai Amama enendela matethekesa soneni maekathi ya kwa vanene valangi mawetata methito makunekite ni kwambata kwa ngalama mikale vanthi ya Kenya vama ile seta meutana na mesio sikukuni ya kukela mwaka valama thuthia sosoyi kuendea na atongoi angi vamwena ndo mangose ule ukulekela kati kutethesia kumelanya na atwike mulema njao na nengere kingi nina mubeaju nundu na kwa sikukuu ya tuko yemwe na ichongia Brian witu munene witu mubea nundu noni eke andwa nesa
nina mubea nundu wa sikukwenu mwanenga ndita alemavu yona tuima maaga na twina tongo yona kula kwithi waniti kuna okula twabikia kuiwa moyo nundu maisha alati na mone momo na mheshimiwa ni watulikana nitakutunga mubea nundu wa MCA tu ni twitete ku atunenge sikoko no atunenga sikoko ouli tafurahia muno ande kwiko Mutongo TV kuma Masonga lene Kibwezi kaunti ya Makueni nyinito wa Ken Molinge Nande musesa mwendo atulekanya na movu wa suma kumakuye makuwoni tuosodho momonini nitushokethete na movumbi angenduka dhivasa. Musio mwithukisya na museisya wa Mutongo TV otondu twisi ve ivinda ya kumeta na ivinda ya kutana na yunundo ni ivinda ya kutana ekanose mwanya uyu ngwende Merry Christmas and Happy New Year 2025 nyama mbita Charity Chambo ekie Chariz musomi na mwandiki wa mauvo va mitamboni ya Mutongo FM ila niongwa atanio ya Mukamba. Ninaukethia msiaisia wa Mutongo TV na naukethia ngethi sia Merry Christmas and Happy New Year. Masito makwa neta wa Dr. Mwethia ndakitali wa Rafika Herbal Clinic ulokwete ya kilungu cha wima wamwe kila muthenya wa katano na nosa ya nahidi tungemubea kwa kuwe msiaisia nundu wa kwenda jana ito kidunguni cha wima wamwe na witi museo mdhini wa studio situ na tuikwendea mwaka musio wina wima wamwe na mwaka wina mafanikio. Merry Christmas. Kwa masitwani Daniel Kitonga Manzo Senator wa Makueni ndako samanya nipatisie ando onde kisimisi kiseo na mwaka mweu wa maendeleo na ndikuli ando bindani ya kisimisi muna muna mateleba ando mamoda boda tusovie madhayo mando tusovie ando na ndiasia kana onake mukua nasi sio withe niwama na kanangale inzeo na nito nabika kulendete na yithe ni wasisi kana ndeleba ndanyite okay kana sindu ingi na kondo wau nusio otoitania motani ma Christmas na mwaka mweu tulilikane kana mwaka mweu skulu ni sikwenda kwa uwethe ni tulikane kana tutunga siana skulu na ende tuitia alio kendukiane kuitunga skulu na ende dikwade siando onde ibinde sebyo na tuisovya nondo kwendero na mbanga bigisi alelo wethe mwaka mweu ni twakela nesa na kwendwa na maendeleo. Merry Christmas and Happy New Year 2025. Tene, ujaila isi kuona usiminganu. Andu, mabanda makesa uketha mbua hiyo kuo kwa wingi. Ni maundu mebala tutonya kwika tuwakwata kiucha kwe mambo. Pe maundu maingi wa mbea ulawila isi. Pe tutila tuenza wa moko. Maliu alameka nesa ukamba yu ona maimi na mbua imwe kasila kato sete keisa utungoke liaba kana tuika ileo igimba ya imi. Thina yu wawenda ne ku-establish kana siambo kwata. Lakini ona siya kwata yu ukaokethia ni siya tami ibasa na kuma kwena jina mono. Bumango ni siondu di ndizo di fiber di ndizo ila uya di mbali siona di moyo mono. Yembe yake ita wa Kent na ukaokethia ni nene na wiyo kethia wala di mwene weania. Lakini yu ndinwa ya Apple niweza ama inginu no thina moyo. Ithi ala tuikwata sia wimi tanzia nene ya kumanda ilobia. Yoe, petele ibinda ya ile kana tuithike ndinwa wimi wake omonde tukuthuke na ikinya leo ya nema. Kutacho ndaba ndo aimo ninyo. Nukwata at least lump sum. Ukethia hizi kana kiucha thina maana monza kana chethi na maana tatu. Kimo ndukiane. Kimo without no tata mbese na. List ni maana tatu. Kungayana depending on wito wacho. Lakini ila nenukie nyenuru nayo yani
ila nenukie ninethiwe na masama usisa siendo syakwa etha ni ng'ombe inengiwe liu nesa liia yumiata niwe ukuamua nundu uu ni wasia wa muimi. Wasia wa muimi ni kila wakatatu kwambia saili na ndatika miongo ena sia wiyo winake Steven Mwema pa Mutongoi TV ngwatanio ya Mukamba. Kavindani kaka Christmas ikwatie zuku yako kwa dhoa kuichana yulu dhoa dikode ya zuku satellite kwa silingi ngiliomwi mana kenda miongo kenda na kenda na full kit ya zuku kwa silingi ngilile mana thandatu miongo kenda na kenda kwa ula ukudhoa zuku evinda yambe tukunenga zuku premium free na wikwata signal kila bandu Kenya yonde tuina packages mbuthu kwa muvuko waku wena silingi manana miongo kenda kenda wiyekwatia zuku smart kwa ulawe na silingi maana thandatu wiyekwatia zuku smart plus ulawe na ngili umwi yana yemwi na miongo itano wiyekwata Asian channels na ulawe na ngili umwi maana tano miongo ina na kenda wiyekwata zuku premium Ione sports, documentaries, Swahili drama, series na ione ya series kwa wingi. Ndukulu tuina Mutongoi TV channel miongo 3 na Weru TV channel miongo 3 tutembelee kwa dila ulawiva kuvinaku. Wetu kwatia kuisila simu noti ili noti itano ili noti ili itano kada kwa website www.zuku.co.ke only on Zuku. Natulika Mutongoi mathaoni timu wa muvila wa Waimwana wa Songeni FC ni mwasindi mamwako makikombe ta Festus Kasio Kambuva FKM Cup kala balama vingiwe timu wa mwana wa Kathekani FC mbao imwe kwa vathindi ni wa mechi mbio iletha ukiwe kiwanzani ta muvila wa Mau cha San Siro kakusue mboni kaundini ya Makueni. Songeni FC manavungie Mwangaza FC ndini wa idhao ya semifinals 5 kwa ina penalties itina wakwemanwa mbao imwe kwa imwe bala timu wa muvila wa Mau wa A2 ya Songeni Ladies Yosio Kumbau itina wa kuvinga timu wa Iviani Queens mbao 11 kwa 10 mombani wa madhao wa Festus Kasio Kambuva aina na kavindani kama dhao nuwete kielelo kinene ni kwa ilia mawithi luluko makuimia inengo kwa amuika vala meikonetie mewie utanu kana maelesi utanu wo anze mali na talk is cheap. Lazima tuweka our resources and our time and everything, and that's what I'm doing. I'm putting my words where I'm putting my money where my mouth is. Kama tuna expect watu mbebe kesho, then we must let them train. Sasa wakifanya when they make a mistake we correct them. I'm telling you how what in 2 years you see presidents, leaders, doctors, we have to give them the opportunity. Sasa if I do everything, siwasaidi. Kwenda chisa si rahisi by the way. Inataka a lot of training na mkia zoezi, jioni zoezi. Fanya mazoezi mingi bila mchezo. Ndio tufike huko. Discipline pia inafaa kuwa juu. Tumekuwa tukiingia zoezi kila siku. Tunajaribu kitu wa mheshimiwa mpaka leo. Ndio maana umeona tukishinda sasa. Dr. Ansandi Kituku kuma Kangundo ni wa mata amwika kwende ya kuikonia na madhao na maundu ange makwe ya inengo sio na kwibethana na utombe iwanda wambatane katiwa mituo ingite mia ilu ane na kiti na ukuse madhao mamuvela wa Mau ula evange dhitendini wa kiliombunge ta Kangundo na kukwatania timu miongweli na ile kuma kona siya kibadhukanio siya Kangundo. Wanakuwa kuweza 24 kwa kutoka na kile wapi anateleza jeshi nambari 8 anasanzuka vizuri kulia angalia analeta moja hizi ndefu anajipanga kwa uzuri Simon anabadilisha moja tatu Hii ni tournament tumeorganize ya kuleta vijana pamoja
kutoka timu za Kangundo tumekuwa na timu 16 za wanaume na timu 6 za wanawake, ambapo leo ndio tunacheza fainali, na lengo hasa ya hii tournament ni kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawaeka wakiwa occupied. Tunajua sana sana hii wakati wa sikukuu kuna shida mingi zinaweza tokea, vijana wakiwa wengi na wakiwa idle. So ndio tukaona tu organize hii tournament ndio vijana na wacheza mpira na pia mashambiki wakuwe na kitu ya kufurahia hii msimu ya Christmas na mwaka mpya, ndio pia tutunze talanta, ndio vijana wetu wengi waweze kutokea. Na theme ya hii tournament tunaita ni tunataka kufight drugs and substance abuse, sababu tunajua kwa hili eneo letu la Kangundo, Machakos na Kenya kwa jumla, vijana wengi wameingia kwa ulevi ya kupindukia na pia madawa ya miadarati, na ndio tunataka tuhakikisha kwamba tunaleta vijana waachane na hiyo pombe mingi na pia miadarati, na tumeleta experts wenye wanakuja leo tournament ikiisha wataongea na vijana wetu waelezee kwa nini tunapaswa kujizuia tusiingie kwamba kwa pombe haramu, pombe mingi ya kujaribu na pia madawa za kulevya, ndio diposa hao vijana waweze kukua, wakuwe wananchi wazalendo na wenye wanaweza jitegemea hapo mbele. Kwenye lango la Chelsea analeta moja nzuri master huko anaondosha mabeki. Changamoto hapo kuangalia hawachezi kwenye mchezo sana, lakini kama wanafuatilia kwa mchezo wa mwanzo ndio wanaondosha hapo Mkuduke anachukua pale.